bahati nzuri na naweza kusema kwamba ni naweza tumekuwa watu wenye bahati kukutana na mwenyekiti wa CCM katika wilaya ya Serengeti ambaye pia ni mhusika mkuu katika uchaguzi huu ambao umefanyika hapa katika jimbo la wilaya ya Serengeti. Nadhani kuna mawili matatu anaweza kuzungumza na sisi kuhusiana na hili swala. Mwenyekiti, karibu uweze kuzungumza na wananchi wa UVCCM Serengeti kuhusiana na tukio la leo. Uchaguzi umeendaje? Kwa ujumla zoezi letu limeenda vizuri sana. Tumeanza kwa wakati na tumemaliza kwa wakati. Sawa sawa. Ilikuwa na jumla wapiga kura 893. Kura zimepigwa vizuri, zimeharibika kura mbili, kura halali zimeonekana 891. Wagombea wameridhika na matokeo. Kila mmoja mmoja ameshuhudia kura zimepigwa kwa wazi, ameshika kura zake na kuhesabu mwenyewe, wamekubali matokeo na wamesaini kuonyesha kwamba zoezi lilikuwa huru. Tumetumia demokrasia kwa kweli ya uwazi na kila mtu ameridhia. Na tutarajii kama ndani ya chama chetu na taratibu zetu kwamba anaweza akatokea mmoja wa kukata rufaa kulingana na zoezi tulivyoendesha kwa uwazi. Sawa sawa. Uchaguzi wa mwaka huu umekuwa tofauti kwako mwenyekiti, kwamba umekuwa wa wazi kama alivyokuwa ameagiza mwenyekiti wa chama cha kwa wa taifa Rais Joseph John Pombe Magufuli. Wewe kama mwenyekiti, sijui kama ni mara yako ya kwanza kufanya kazi au vipi, kwa tukio la leo sasa, kwa staili ambayo umepiga kura, unalizungumziaje? Kwa ujumla ndio mara ya kwanza kusimamia uchaguzi wa mkubwa namna hii katika ngazi ya wilaya, kwa sababu ni mara ya kwanza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa sehemu ya wilaya. Chama chetu kina taratibu, kina kanuni, kina miongozo. Hapo nyuma tulikuwa tunaweza kuwajadili wagombea wetu kwenye vikao, wakatoka ngazi hii ya wilaya mpaka ngazi ya juu tukarejeshwa majina matatu. Lakini kupanua demokrasia, chama chetu kiliamua wapiga waombaji wote wa nafasi waingizwe katika mikutano mikuu ili wapigiwe kura. Baada ya hapo vikao vyetu vitaingia katika mchakato wa vikao kumjadili mmoja baada ya mwingine kulingana na matokeo yao. Kwa hiyo chama chetu unaweza kaongoza kura, lakini chama kisikuteue ikiwa utaonekana umekiuka kanuni zetu. Lakini uwezekano mkubwa wa kuteuliwa kwa yule aliyeongozwa ni sahihi kabisa ikiwa ameheshimu na kufuata maadili na kanuni za chama chetu. Wewe kama kiongozi wa chama katika wilaya ya Serengeti, huu mwitikio wa wabunge wengi kuchukua fomu umekufundisha nini? Kwa ujumla chama chetu kinaonekana kuaminiwa sana na Watanzania, na hasa vijana wengi wamejitokeza kwa kweli kuchukua fomu kwa wingi, na hii ikatuonyesha kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi sasa kina heshima kutokana na ilani yake, jinsi inavyosimamia na kutekeleza. Lakini pia vijana wanavyojitokeza namna hii inaonyesha jinsi gani wanavyochangamkia fursa na kupitia chama chetu, kwa sababu tunaamini hata 20 baada ya uchaguzi mkuu tutakwenda kuunda dola, na kwa maana kwamba serikali kuu itakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kupitia kuunda serikali yetu, vijana wengi tunaweza tukawatumia ndani ya chama chetu cha mapinduzi, na serikali tunayoiongoza haijawahi kufilisika nafasi. Kwa hiyo wako vijana wengi tutaingiza katika chama, wengine tutawapa fursa katika serikali yetu ili waonyeshe morali yao ya utumishi, kwa sababu wanaonyesha wana morali kubwa kutumikia serikali yetu. Nini maoni yako sasa juu ya uchaguzi wa leo? Kwa ujumla maoni yangu nimefurahi sana, nimefurahishwa sana, kwa sababu uchaguzi huu ni uchaguzi mkuu. Kusimamia mkutano mkuu na kumaliza salama, nimefurahi sana. Ninachowasihi wana Serengeti na haswa wapenzi na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kushikamana hivi hivi katika uchaguzi mkuu, na tunaamini tutashinda tutakapoingia katika uchaguzi mkuu kushindana na vyama vingine. Rai yetu ni kutengeneza mafiga matatu na kuhakikisha kwamba tutawapata madiwani wote ndani ya wilaya Serengeti katika kata 30, tutampata mbunge wa jimbo letu kupitia Chama cha Mapinduzi, na tutampata mheshimiwa rais ambaye atakwenda kupeperusha bendera. Kwa maana hiyo ilani yetu itakuwa imezingirwa na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba nawasihi wana Serengeti na wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuwe na umoja na mshikamano. Tumalizie swala la mwisho kidogo limekaa tofauti. Ni kitu gani ambacho hujapendezeshwa kwenye tukio la leo? Kwa kweli kama kuna jambo ambalo sijapendezeshwa kwa siku ya leo, naweza kusema kuna washabiki waliokuwa pembeni walijaribu kuvamia mkutano wetu, lakini tulikuwa na taratibu kwamba ndani ya wigo, ndani ya ukumbi wetu tulipokuwa tunafanyia mkutano, tulihitaji wagombea na wale wapiga kura. Lakini wale wapenzi na ambao hawakuwa na nafasi pale tuliwasii wawe mbali kidogo, lakini walivamia kutaka kuleta shida. Lakini vijana wetu green guard walisimama vizuri, na askari wa ulinzi na usalama, kwa kweli hali ilikuwa shwari. Kwa ujumla hali ilikuwa
kwa 98% uchaguzi na mazingira alikuwa salama kabisa. Shukran sana na asante kwa muda wako. Endelea na majukumu. Okay, mtazamaji wa UVCCM Serengeti Channel, mimi hapa ni Waraga na niseme kwamba asante kwa kuendelea kutufuatilia, na huu ndo mwisho, lakini sio mwisho wa kila kitu. Mwisho wa hili swala na ndo mwanzo wa jambo jingine. Wewe hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Endelea kutufuatilia kwa sababu vitu ni vingi, na sasa hivi unajua swala zima ni la uchaguzi mkuu. Kwa hiyo update zote utakuwa unazipata hapa hapa. Nisisahau kumshukuru kijana mwenzangu, mchapakazi mwenzangu, anayehakikisha mimi nang'aa kwenye kioo kama hivi, Mwihava. Yeah, asante sana Mwihava.